Viongozi wa chama cha Jubilee wamekashifu viongozi wa Kenya Kwanza wanaodai kuwa wamemkosea Rais Uhuru Kenyatta heshima kupitia matamshi yao. Viongozi hao waliofanya mikutano na wanachama wa Jubilee hapa Nairobi na Kirinyaga wamewataka viongozi hao kuuza sera na kusitisha matamshi yanayomlenga Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Viongozi hao pia wakisema kuwa chama cha Jubilee kiko imara na kwamba mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa itakuwa ndani ya muungano utakaoshinda uchaguzi mkuu. Mikutano hii inajiri siku mbili kabla ya mkutano wa Sagana ambao utaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Wale wengine wamekuja ni watoto wa chopiora simulasi yura igwa tenye tida ya konde rarora na nigeza tuwape. Na watu hawa ni werevu sana, wakienda pahali supporters wa Uhuru wako hawatukani yeye, wanasema oh tumejenga hii, oh tumetenga hii, oh tunafanya kazi na rais. Wakitoka hapo wanaenda wanamtukana. Musikubali Rais Uhuru atukanwe. Hizi kupitia mlango wa Azimio, tunataka yale ambayo Uhuru alikuwa ameanzisha iendelee mbele, tuhakikishia kwamba watu wetu na watoto wetu hawapati na janga la kukosa school fees, janga la kukosa maji, mambo ya barabara ambazo haziishi. Mkutano ya Sagana 3 ni baadhi ya mikutano ambayo rais anakutana viongozi kutoka maeneo mbalimbali, sio Mount Kenya peke yake. Na ni katika kuangalia zile specific issues za region na pia kuwaelezea kazi amewafanyia as a region na anawaacha vipi as a region.